imekitiwa mwaka 1923. Kwa Kiarabu tunasema 2020. Mleti Madoto karibia na Loyola. Kabla hajafika Muhimbili, Muganzila. Jamaa kashangaa tu mstari mpokonya kapigo moja. Kona ona nitoke pia pia kuchitani. Pija, ah, unanipiga kibastola. Ah, usinipige kibastola kadaka. Kampiga tena ya pua. Unaingiza nini puani? Risasi. Unanipiga jina puani. Puani unanipigaje? Wewe bwana mdogo tumesha kuchoka. Kwa nini? Tuani mnachoka? Wewe usikiliza. Usiwe mambo ya ajabu. Nitakupiga. Kumbe unataka kunipiga. Si ungesema hapa kama mko. Tunapigana kwa technology. Science kim. Pamoja na hisabati huwa tunatumia nani dai nani kaingia. Kuna nani humu? Kuna bwana mmoja akawa amejiweka juu kule. Kama wachai wapya. Oh.